wa jeez awani nini mbaya na wewe ni nini na kuanga shida yako mamsi amesema wake pesa nane tunafaa kwa tumeenda kwa shosho wewe unanikatisha muviko na maana uniambie mambo ya kwa shosho mimi siendi naye amesema naenda kwa shosho siendi kasha kwenda kushinda tu umekalisha kalisha matako kila mara ukizunguka na remote hebu pita uoge unachelewesha nasema nimesema siogi na kuna mali ninaenda wale watoto wengine wakipelekwa vacation sisi tunashindanga family gathering mshago Christmas nani amesema ana mimi siendi hajifanyanga cool kid sana. Juzi tulikuwa mnaenda kukunya kunywa kwa kwa nyumba. Nitoa kwa mdomo. Hebu pita uoge pita tuende. Nitoa kwa mdomo wewe nitoa kwa mdomo. Hakuna madini naenda. Nimesema siogi na siendi. Uniache hapa. Wewe kama unafikiri unataka kwenda kwa shosho wako uende. Mimi siendi. Mimi kazi yangu niendane huko nishinde nikitumatuma nikiosha mavyombo na nishinde nikifungia mbuzi. Mimi nishindane nikinuka mafi ya mbuzi. Siendi. Unataka kubaki huko ndio ushinde ukikimbizana na wababa za wenyewe na mabwana wa watu huku. Watu wanakaa kwa yako. Wewe. Nimesema unitoa kwa mdomo wewe. Kama mtu hataki kwenda